Baba panitema patunona transport era. Sani ngeno neza this time. Maravana baga hapano chikisa. Baba na hapano chikisa. Mawani manana. Hapana baga hapano chikisa. Hano pondu wa wano. Wede mbichana. Ah, mawani baba. Hapana baga. Ya hapano chikisa ndu. Mwana wajo. Baba nani last week. Last week mse Thursday. Eh. Hano mse wanyake tina Thursday. Anjine. Baka hipa chama. Tosa ndakasuka pana hapa. Ndongo tina 6 minutes to 4. Pana baga. Kuchiri kwa kato chena baba. Yo. Panamira pana. Eh. Andu wano. Wango Buddha boys 4. Mchibagyo. Wango Buddha wali 4. Chamara umana wajibu wangu, ntanguti pangu wangu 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 transport ya katika nita uzani ni wangu ya chama nisanda vramuru munda ndatu hakwa ni babdu wae mwuri baba vati ni nipasi wangu tango kikisa na nina aranji ite saka, unu saka na mna wangu kufasio sa minu utisimbaru no bagupi wanda kani saka wangu kikisa na nao uto ula wangu wangu kisimba mwa wangu nifasio sora simbu mbachi he andite baaa naro wangu aa unai vandati zendi ye pasi jino ropu sapa wangu wangu kasa jino rera ni padombo futi sodaro Papa, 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 papa,